Hey, vijana, wewe leo uko wapi sana? Nzuri. Eh? Habari? Bona. Eh, na mbona ana kijana? Eh, bwana, hapa fulani mbaya. Hapa ni kidogo ana. Mbona? Yes, because I'm happy. Nikulize. Uko kaza wapi? Huko natoka kule quit home the best. Kuna nini kule? Eh, we have kita cow, big cow with big horn. With a large mouth, yes! Wow! Huku bado wewe utachaza choo na siku yenyewe. Pengine niweke jeans ndani. Alafu nikitembea. Zabu moja. Yapo bana furahi. Lakini mimi nami. Yes, mimi nami pale bana. Utaniletea ile ivatwa. Ivatwa. Si hata ile nyingine kwanga hii. Si hata hiyo nyuma hii. Ile hiyo sasa ndio hiyo bana. Ile kule. Ai mimi kidogo bana. Tumenyam vitu mingi. Pengine nikuletea ile tamu kabisa. Lakini Tamu kama meno na pembe. Sasa fanya hivi, simama hapo nishike photo alafu utaniletea. Sawa. Simama hapo. Tamu. Yaani nakwambia leo ni furaha. Hebu kwetu. Karibu kwetu. Na vitunguu mnazo za kutosha ama? Vitunguu zipo, tomato sana. Eh? Yeah? Kachumbari na kila siku. Unakata. Ha! Tani. Unakata. Tani. Yote. Hakuna kitu sisi tunabakisha. Eh? Hata mfupa mnameza. Yote. Eh? Yote. Wewe uko sure unaweza meza ile mfupa ya nyuma hiyo. Mfupa. Are you sure? Are you sure? Mimi ni ule jamaa. Mbazuya and lion day. Hmm? Tunakula hata na vinyaviliki. Hey. Nimekula hata masamadi. Sasa hiyo peke yake. Nimekula ng'ombe mpaka masamadi kijana. Mpaka ile ya nyuma ile. Na kuku wewe unakula na vitu. Wewe kuku utakula na vitu. Nilikula na manyoya. Sasa hii vile wewe aje. Nimekula na hii. Hii na hii. Nimenyam sana wewe. Sote. Zote. Yeah. Hakuna kile nimepakisha. Bana kijana. Kijana, nikuulize. Uliza kaka. Kichwa yako iko poa mbaya? Sana. Iko poa sahi? Saidi. Na mbona kusumbua tumbo hivi? Ni matusi. Hmm? Matusi ndio umeanza kuyaleta sio? Nakuuliza kitu matusi. Mimi nakuuliza hata kama ni matusi. Kichango ni mzuri. Kichango kama ni matusi. Wewe unakuwa kijana. Msimuende mchinje pia nyi kwenye ng'ombe. Yaani zawadi ndio mnajua kwa sisi kwetu tunaanga mambo na kuchinja ng'ombe. Mchinje zenyu strike. Nimezoea kula mboga matamu. Hapana. Nimekula tamu sana. Mboga ya matamu. Nyu. Nenda kula kuchinja ng'ombe mtaendelea kuwa maskini. Wewe ndio nimekula nyama, tumekula nyama. Hadi tumefurahi sana. Buda yako ni mchinga mpaka anachinja ng'ombe ati nyama tu kule. Sisi nyinyi mnakula matawi. Mbona ni nini? Hakuna. Acha kwa nenda tafuta hapo hata. Nenda kuvole. Mabono mchinga mpaka ng'ombe anavua ile dip. Gano, sasa